akisajiliwa na kuchukua namba za watu pale. Akichukua namba ya Belinda Nyamihula pamoja na Husna Zuberi. Belinda Nyamihula yake na Raymond Nyamihula. Haya. Imetumbukizwa ndefu ndani kule nafasi kwa Simba kwa goli la tatu. Nafasi ile na goli la tatu. Opa Clement yule. Opa Clement tumkumbuke Sanga. Goli lake la pili kwenye mchezo wa leo. Goli lake la 10 kwenye ligi msimu huu kwenye mchezo wa 4 tu wa ligi. Edina Lema Mourinho anasema vipi tena vijana hawa? Mashabiki huko wakiongeza furaha yao. Yanga Princess walishaanza kupunguza magoli kutoka kwa Simba Queens. Walianzia 7 yakaja 5 yakashuka kabaki 3. Simba wameshaanza kuyarejesha. 3 wamefikia. 5 atafika. Ni kosa ambalo lilifanywa na safi ulinzi kwa upande wa Simba, mpira ambao umeuingilia Opa Clement na Zolfo Makau tayari alikuwa ameshatokea na akaukosa ule mpira na kumfanya Opa Clement akaandika bao lake la 10 huko likiwa bao la 3 katika mchezo huu wa leo na jahazi la Yanga Princess likizama ama likiangamia kutokana hiki ambacho kinaendelea. Furaha kwa likweli kwa upande wa Simba Queens wakiendelea kujiongezea takwimu nzuri katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama wakishinda mechi hii ya leo, basi itakuwa ni mechi yao ya 6 kati ya 7 ambazo wamecheza huku mechi moja ikiambulia suluhu.